Mara mama, unaosha timba ni aje? Sasa ni aje, mbona unanivaa kama hivyo? Umenitia nini? Sasa mamangu, nimekusalimia kwanza, si unapokea hilo lisalamu kwanza, mbona unaanza kubonga kama hivyo? Naomba uniambie ulichonitia. Ngoroja goroja mimi sizitaki hapa. Kama umenitia shenzi shenzi wako. Tara bintibu mama, tara bintibu. Nina kuteli trusi leo. Mi oji. Unajua nimekuitia nini sikuhusu matinga ule dogo ni aje? Unajua mimi kutawaliaga na limam sisiezi. Yaani kila siku mimi nakuanaga daunika tu daunika daily mzee. Kisa wewe ni aje licheu unaniongoza mimi siwezi ongezewa na mwanamke ujue. Sema nini ujue mama la mama? Ah, mimi ule dogo kama vipi mimi nampitisha tu hivi ni aje. Kivipi? Tunajua tulipangaga limwezi, lakini ule dogo kesho mimi nataka nimwage ni aje. Mimi kesho tu dogo kama vipi nataka nimpitishe hivi. Kweli? Mimi na hoteli sasa. Sasa hapo tutapatana. Yaani hapo. Yaani hapo mimi nataka kesho usiku ni aje, yani nitushangwe. Yaani hilo li share la hatari, yani aina, yani nilishare, yani nilishare. Unaelewa maana nilishare? Yaani hapo, hapo sidishi. Kila kitu chochosema mimi nitakubali. Ni mwage zoma blood. We. Hapa ipingwe kitu ina wote. Yaani mimi mwenyewe nimekubali yani. Unajua mimi kukaa alafu muda mrefu mimi bila kudabuka na yeye ni kitu ambacho inaniumizaga laana. Kwa hiyo tutamla. Sasa kumla tu tunamdija, yani kesho ni sherehe, yani tunashangweka ni kamshange hatari. Kweli. Sherehe ya maana. We. Hapo sasa umenifurahisha, yani hapo sasa umeniingiza. Yani kidogo umeniamshamsha yani. Kwani kama unahakikisha unafanya hivyo? Kudabuka kuishi. Kata mama yenyewe kesho ni aje na mdodosho ule chali, basi leo tufanye dhama na ni yetu kwanza tukumbushiane. Leo? Leo kuna shida gani? Sisi tumekutana hapa nyanja kama vipi, leo tufanye hizo mafekeje? Wapi sasa tunapenda kufanyia? Sasa si pale kwako lile lifala tunaenda kulitupia kwa toa majala huko ni aje, tunalibwaga huko ni aje, sipo na kitu. Maswala ya kumdharau mume wangu sipendi. Sugar. Yule ni mume wangu, afikeni akanipingia goti. Sasa taka kupindia goti ni aje, mbona mimi napigana na pindaga hilo likiuno afu kitu ina wote. Yaani nakufurahisha najua. Ninachokipenda mimi kwanza. Ukifika pale yani hapo utakuwa useme hivi, tunaenda kule kwako lakini ule mwako tunamhifadhi sehemu, sisi tunafanya yetu, tunadenyana vizuri, tukimaliza hapo tunamrudisha, mambo mengine yanaendelea. Tupende sasa. Na nilipokuwa nimekumbisha hela yote. Tukumbushie kitu. Kuna watu. Ndio nakuja. Sisi ni wachawi, tunapenda nyama na kudabuka. Utanisamee mume wangu, leo nimemisi chuga. Leo tunadinyana. Tunataka tudabuke. Yaani hapo mwendo hii. Kifanya huyu mboko atoke hapo ni aje tabu baraka basi. Inabidi nimtoe. Yaani aje, mbona unataka kumtoa ki Yesu? Wewe unatakiwa kuatolewa hapo ki Al-Shabaab. Yaani kuonyeshe matinga. Hakuna jai fala. Tabu huyu hapo. Umemuumiza mume wangu wewe. Ningekuwa nimemuumiza singeona ameacha kijikimba hapo ni aje. Nimemlocha kidogo tu, nimemdofoda kidofogo. Kila siku nikwambia chupa wewe. Wewe uchawi ni azima. Eh? Ni kweli watoto wadogo. Acha kuniangalia hivyo mimi. Je, dabukeni sasa wewe mwanamke, una hata aibu wewe? Kapika vimwangalie kwa macho kama utafikiri mahindi hivi. Mbaba watu unanzalilisha kwenye majalala kule wewe binti wewe. Eh? Hivi uone hata aibu? Yaani kwani uko umefunzwa wewe hapa kuja kuroga, sio kumpetipeti bwana wewe. Ndio maana mimi nasema wewe umeolewa, umeokotwa. Wewe umenichukua hata fadhali ungemfadhi. Kwani si una sample wewe, ungemwacha hapo je? Kwenda kumwacha barabarani. Wewe aliyokuwa na akili kama mimi wanamuona.
uwe na aibu mwali wewe. Kama uwe ndani mkufai uondoke. Leo narudisha huyu. Wala simwambii chochote. Hauna taka nitoe akili zake hapa aje kukuona ujingo unaofanya kitandani kwake. Sasa uchawi na usharati umetokea. Eh? Yaani mmeloga mmekosa kuloga sasa leo mmeamua kuja kuloga na ndani huyo. Dabueni sasa si mnataka kudabuka? Dabukeni na mimi niwaone. Fanyeni kudabuka huko wanga ni. Ni kila siku mmenifanya kunikimbia. Leo je, amkimbii? Fanyeni kuondoka hapa. Nendeni. Niangalie na hili. Poa tu. Wewe ndio kuna majalalani wewe. Mwandazimu. Unazidi kuokota ukota. Angalia ulipookota pale. Ah, kaka anaonewa huyo. Ndio maana anenepi. Kutwa kazi hadi nywele zinazidi kuisha. Zambi.